Katika simulizi yetu iitwayo Jirani Mpya, sehemu ya kwanza. Wewe, unafikiri umeona mapenzi ya kweli? Acha nikushirikishe kidogo. Kuna mapenzi yanakupiga mpaka unashindwa kuelewa kama ni ndoto au ni kweli. Kuna wakati unapigwa na kitu kizito na hawa wanaume wenye miili ya gym na ngozi nyeusi inayong'aa kama usiku wa mwezi mchanga. Unaweza kujikuta unaandika barua ya kuaga dunia, lakini kabla hujasaini unakumbuka utamu wa pilau la nazi na samaki wa kukaanga. Hii ndiyo hali ya Ramla, daktari mwenye miaka 30 aliyepitia mahusiano yaliyomuumiza na mara nyingi aliahidi hatarudia tena kupenda. Lakini maisha yana njia ya kushangaza. Jirani mpya mwenye macho ya siri na mvuto wa ajabu anabadilisha kila kitu. Je, Ramla ataweza kustahili moto huu wa hatari? Jijini Dar es Salaam, Ramla ni daktari mwenye umri wa miaka 30 aliyejitolea kwa kazi, lakini anapitia changamoto za upweke. Maisha yake yanabadilika ghafla baada ya kukutana na kijana wa ajabu aitwaye Anwar. Usiku ulikuwa umetulia, lakini ndani ya moyo wa Ramla kulikuwa na dhoruba ya hisia. Alisimama kwenye dirisha la nyumba yake ndogo, macho yake yakitazama giza la nje. Alikuwa amezama katika mawazo kuhusu maisha yake yaliyokuwa na upweke wa muda mrefu. Ghafla mlango wake uligongwa kwa nguvu. Alishtuka kidogo, lakini alijifuta machozi haraka na kwenda kufungua. Macho yake yalikutana na sura ya kijana aliyekuwa na muonekano wa kuvutia lakini wa kutatanisha. Samahani kwa usumbufu, dada Ramla. Jina langu ni Anwar. Naishi karibu na nilihitaji msaada wako, alisema kwa sauti ya heshima lakini yenye mvuto wa ajabu. Ramla alihisi kitu tofauti moyoni mwake. Kijana huyo alikuwa na macho yaliyopenya hadi kwenye roho yake. Karibu. Unahitaji msaada gani? Alijibu kwa aibu. Kuna tatizo dogo na mguu wangu na sikujua ni wapi pa kwenda usiku huu, alisema Anwar, huku akinyanyua suruali yake kuonyesha jeraha dogo. Ramla alisita kwa sekunde chache kabla ya kusema, njoo ndani nitakusaidia. Ramla alichukua vifaa vyake vya matibabu na kuanza kumhudumia Anwar. Walizungumza kwa muda mfupi na kila neno kutoka kwa Anwar liliongeza mvuto wake kwa Ramla. Wewe ni kijana mzuri sana. Je, unaishi na nani hapa? Aliuliza Ramla huku akifunga jeraha kwa uangalifu. Naishi peke yangu. Nilihamia hivi karibuni, lakini sijawahi kutana na mtu mwenye huruma kama wewe, alisema Anwar huku akimtazama Ramla kwa macho ya kuvutia. Maneno hayo yalizidisha hisia ndani ya Ramla. Alipomaliza matibabu, Anwar alisimama akamtazama Ramla na kusema, asante sana, naamini nitakuona tena. Baada ya Anwar kuondoka, Ramla alibaki akiwaza. Alikuwa hajawahi kuhisi mvuto wa aina hiyo kwa mtu yoyote kwa muda mrefu. Wakati huo huo simu yake ilianza kuita. Alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana. Ramla, kuna nini leo? Umekuwa kimya sana siku hizi, aliuliza sana kwa sauti yenye msisitizo. Hakuna sana, kuna jirani mpya alifika hapa leo usiku. Anaitwa Anwar, alijibu Ramla kwa sauti ya chini. Anwar? Hiyo ni jina la kutatanisha. Usijipe moyo haraka. Wanaume wa sasa wanapenda kucheza na mioyo yetu sana, alionya. Maneno ya sana yalibaki yakijirudia kichwani mwa Ramla hata baada ya mazungumzo yao kumalizika, lakini hakujua kwamba usiku huo ulikuwa mwanzo wa safari yenye mvuto wa tamaa na hatari. Je,
Ramla anahisi kuvutiwa na Anuari, lakini hofu na maswali kuhusu nia yake halisi zinamzonga. Je, Anuari ni nani sasa? Na kwa nini Ramla hawezi kupuuza mvuto wake? Itaendelea.